Asante sana, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya kipindi cha Dau la Elimu hivi leo. Basi mimi nikiwa na hodha wako wa kipindi Frank Otieno, na wageni wangu niko nao, nimebadilisha kidogo sasa. Hapa pembeni niko naye mwanafunzi huyu Donata Odero Kut, alafu amejiunga nasi mwalimu Leonard Otieno Okongo kutoka shule ya Rockfield. Karibu sana mwalimu. Asante sana. Alafu kando yake pale tuko naye mwalimu Dan Bobea Hasiani kutoka shule ya wasichana ya Loreto Convent. Karibu mwalimu. Nashukuru, nashukuru sana. Naam, asante sana. Kabla ya kuanza kipindi hiki, sehemu ya pili, piga picha wetu hapa ndani alikuwa analalamika kwamba wa Kenya hawajapata vizuri msamiati, maana msamiati ahasi achanya. Haya basi, mimi ni mwalimu, lazima niwaeleze kwamba hasi ina maana ya minus. A minus ni a hasi. B plus ni ba chanya. Mwenipata? Asante. Mwalimu Dan Bobea, ningependa sasa nikupe fursa hii. Tueleze kwamba katika shule yenu mlifurahia matokeo, wanafunzi walifanya vipi? Maana yake niwaona hapa wasichana wametoka hapa sasa hivi. Tueleze kwamba matokeo yalikuwa namna gani? Jambo la kwanza, kidogo tulikuwa na wasiwasi tuliposikia Waziri Machenga alivyotangaza kwamba idadi ya A imeongeza kwa moja na A hasi zimepungua kwa asilimia kama 50. Ndio. Sasa tukawa na mchecheto, tukawa na wasiwasi. Lakini matokeo tulipoanza kuyapokea yalikuja polepole, lakini tulipoyapokea tukashukuru na kufurahi kwa sababu kwetu matokeo yalikuwa mazuri ukilinganisha na matokeo ya kitaifa. Ndiyo. Si mazuri sana ambavyo labda tungetarajia tuwe na A nyingi tu, lakini kulingana na matokeo ya kitaifa tulifanya vizuri. Idadi ya ahasi katika shule yetu tukaongeza ukilinganisha na mwaka juzi, na pia ba chanya zikaongezeka. Kwa hivyo tunashukuru kwamba mambo yalikuwa mazuri. Ndiyo. Japo najua kwingi wanafunzi walilia sana. Naam. Alafu nikija kwako mwalimu Leonard. Naam. Katika shule ya Rockfield, ni shule ya mtu binafsi? Naam. Kibinafsi. Sio shule ya kibinafsi, ni shule ya mtu binafsi. Ndivyo. Shule ya unakusema shule ya kibinafsi, ule ubinafsi ni ule umimi kama utaki watu karibu na wewe. Naam. Ni shule ya mtu mwenyewe. Shule inayomilikiwa na mtu. Kwa hivyo katika shule za watu wenyewe, sijui kama pia nyie mmekuwa na dukuduku kuhusiana na matukio haya. Namna alivyotangaza waziri wa elimu, ndio alivyoanza matangazo yake, palikuwa na mchecheto sana. Ndio. Tumbo joto. Inakubalika. Washikadao wote, si kwetu pekee. Lakini mwisho wa siku alama zilipotoka zilikuwa za kuridhisha. Kwa hivyo tulifurahi. Namna alivyotangaza. Tueleze katika shule ya Rockfield. Kwanza Rockfield iko wapi? Rockfield ni tuna jumla ya shule karibu tatu. Oh, ni group of schools. Naam. Kuna shule mbili zinapatikana tena. Alafu moja inapatikana ya sekondari, inapatikana Kiserian. So, sasa wewe unafundisha hapo? Sasa mimi napatikana Kiserian. Naam. Huko liko Rockfield zipo sekondari. Naam. Kwa hivyo tuelezee kwamba matokeo yalikuwa namna gani, labda aliongoza alipata alama ngapi? Japo hatu huu ni mwaka wetu ambao tunaenda kufanya sasa KCSE. Ndio baada kufanya nini? Tunaenda kufanya. Lakini tulikuwa tukifuatilia kwa karibu sana. Maana yake mnataka mjue kwamba kutakuwa vipi? Unajua sasa mwenzako akinyolewa lazima utie chapo maji. Lazima kutaharibika. Mtazamaji, ningependa kwamba nigusishe katika mdahalo huu kwa kutumia nambari ya rafa bila malipo 22155. 22155 ndio nambari ya rafa bila malipo ambayo nitakupa fursa utume ujumbe wako. Na vile vile kuna line za simu tumezifungua, zipo hapo katika chini ya runinga yako. Kwa hivyo uwe huru kabisa, utupigie simu, utupe mchango wako kuhusiana na ile mada ambayo tunazungumzia hapa. Nirudi kwako bwana mdogo. Naam. Ukiangalia hali ya elimu humu nchini, una hofu yote kwamba mambo yaende mazuri vizuri ama mambo yanaenda vizuri? Kuna pande mbili. Yanaenda vizuri upande wa mtaala na kupeana kwa vitabu. Lakini umeguzia hapo vitabu. No. Tuambie. No. Wewe katika experience yako ya miaka 4 na pale Lenana na high school. Vitabu vilikuwa adimu sana ama nyinyi mlikuwa mzuri? Maana yake Lenana ni shule ambayo ina jina kweli. Naam. Vitabu vilikuwa sawa. Nilikuwa kiranja wa maktaba. Maktaba. Naam. Kwa hivyo wewe ulikuwa mkutubi. Naam. Mkutubi na ndio librarian. Naam. Kwa hivyo tueleze wewe bwana mkutubi kwamba ulipokuwa katika ile kazi yako pale, no, uli
umeridhika kwamba vitabu vilikuwepo. Kwa hiyo ina maana kwamba shule ambazo zinajiweza zilikuwa na vitabu vya kutosha. Naam. Lakini kuna shule zingine kwa mfano kule kwenu Siaya kule kwa shule kama ile iko pale inatoa ile shule ile. Ile ambayo unaidharau ile pale. Ah, kuna shule na dharau. Kwa hivyo je, kuna ukweli kwamba zipo shule ambazo zilikuwa hazina vitabu? Naam. Kwa hivyo hii ni hatua ambayo unaipongeza? Naam. Niambie, fafanua bwana, useme tu naam. Vitabu vinasaidia kwa mfano kutakuwa na upungufu wa visa vya kuiba vitabu. Unaona? Tatizo kuu linalo wakaba wanafunzi inakuwa ni uibaji wa vitabu. Unaona, wizi wa vitabu. Donata akiwa na kitabu cha fizikia mimi sina, kwa hivyo nitamnyemelea akienda kuoga bafuni basi na kichukua au sio? Naam, unalichomoa. Naam. Kwa hivyo kwa sasa wanafunzi watakuwa sawa. Naam. Kwa hivyo the ratio will be 1-to-1. Naam. Mwalimu baba ya tuambie, hiyo hali ya vitabu kusambazwa kwa shule zote. Nimefurahishwa na jambo hilo. Ndio. Hasa ikiwa kwamba Waziri Matiang'i anamtetea Mkenya mnyonge. Mnyonge amekuwa kinyongwa sana. Naam. Lakini angalau amejaribu kumuinua. Na Wakenya wengi wamekuwa kililia kwamba shule zinawatuma labda wanunue vitabu kwa somo moja, vitabu hata vinne, vitabu hata 10 baadhi ya masomo. Lakini sasa ikiwa kwamba ni jukumu la serikali kuvisambaza vitabu katika shule zote za umma, basi wazazi wengi watakuwa na nafuu kwamba vitabu vimeshughulikiwa kwa kiasi kikubwa. Upande wa karo umeshughulikiwa, na niseme bwana Frank kwamba mimi ningepata mazingira kama haya ya Waziri Matiang'i, labda nisingekuwa hapa leo. Labda ningekuwa rubani. Ndiyo. Au ningekuwa nilitaka hasa kuwa kufanya kazi ya utabiri wa hali ya hewa. Kwa sababu hiyo ndio babangu alikuwa akifanya. Ndio. Lakini si kuweza kwa sababu Francis Ngwata. Alikuwa akifanya naye kwa hakika. Alikuwa akifanya kazi naye. Utabiri wa hali ya hewa mzoefu kweli kabisa kabisa. Sasa lakini si kuweza kwa sababu ya mambo kama hayo, ukosefu wa vitabu na ukosefu wa karo. Hata nikiwa shule ya msingi nakumbuka mara nyingi tu nimekwenda nyumbani kwa kukosa karo tu ya shule ya msingi. Na mara nyingi sana nimefukuzwa kwa sababu ya kukosa vitabu. Kwa hivyo Waziri Matiang'i anafanya vizuri kumtetea mnyonge. Manake lile ambalo nitaomba tu na naomba sana ni kwamba wajue kwamba katika shule ambazo zinaitwa hizi unazosema ni binafsi ama ni za watu binafsi, wajue kwamba si watu wote wanaosoma kule ni matajiri. Na kuna shule nyingi sana zinazopatikana kule mitaani. Na si kwa sababu shule zenyewe ni za matajiri, lakini kwa sababu shule za umma haziwezi zikawapokea wanafunzi wote. Aha. Kwa mfano ukienda shule ya labda Lavington Primary, haiwezi kawapokea wanafunzi wote wanaotoka maeneo hayo. Ama Kawangware Primary, kuna wanafunzi wengi wa kutoka Kawangware. Kwa hivyo mtu anapoanza pale shule, hata kuna nyingine zinaitwa non-formal schools. Kweli kabisa. Si kwa sababu ni matajiri, lakini wanatafuta mbinu. Kwa hivyo mimi namuomba ikiwezekana rais mwenyewe, najua watu wake wanawasikiliza vipindi kama hivi, na wale wanaozungumza na Waziri Matiang'i, ajue kwamba awape wanafunzi wote wa Kenya vitabu. Si mambo ya kusema kwamba wale wauzaji na mashirika ya uchapishaji wauzie kwa bei nafuu. La hasha. Wanafunzi wote wa taifa la Kenya wapewe vitabu jinsi ambavyo wanafunzi wote na watainiwa wote wa taifa la Kenya wanalipiwa mtihani wa darasa la 8 na kidato cha 4, mitihani ya kitaifa. Kwa hivyo akifanya hivyo kila mwanafunzi apate, haijalishi anasomea wapi. Kila na nikwambie bwana Frank, hata wale ambao wanasomea shule ambazo labda zinajulikana zinajiweza kidogo kama Rockfields, labda Loreto Convent, Valley Road, wazazi wengi ni ile wanataka wampe mwanafunzi angalau elimu bora. Kwa hivyo wanajikaza, si kwamba ni matajiri hasa. Kwa hivyo hii huku kubinafsisha, na kuna wakati Waziri Matiang'i usema kwamba hakuna shule binafsi na shule ya umma. Sasa sijui mbona ikifika upande wa vitabu sasa inakuwa kuna umma na binafsi. Kwa hivyo hilo liangaliwe, tulikiangaliwa hilo. Kwa sasa nimempa alama ya ahasi. Akifanya hilo tu nitampa Western. Kabisa. Naam. Kwa hiyo ningependa huyu mshikadau katika sekta ya shule binafsi, ningependa kusema kwamba wewe umepokea vipi swala hilo? Kwanza ninachukulia mahali alipoachia. Ndiyo. Na muunga mkono. Kwa sababu gani? Namna alivyo anavyofanya waziri. Ndiyo. Kwa kutoa vitabu kwa shule za umma, inafanya wanafunzi ambao wako katika shule za binafsi wanaonekana kama umetengwa, ambao mwishowe wanafaa kufanya mtihani mmoja na wale wengine. Shukuna alivyosema kwamba utapata kuna shule ambazo zinapatikana katika maeneo ambayo hayajiwezi. Kwa hivyo pale ndani ni kwa sababu tu kwamba shule hizo za umma ziwezi zikakidhi haja za wanafunzi wale. Lakini sasa mwisho wa siku wanafunzi hawa pia lazima wafanye mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo naomba la kwanza serikali
ihakikishe kwamba vitabu vinapeanwa kwa wanafunzi wote namna ambavyo walivyosema wanavyofanya katika kulipa mtihani. La pili, kuna tatizo ambalo litatokea. Ndio. Na ambalo nashuku. Kuhodhi. Kuhodhi pesa katika wizara mbalimbali, katika wizara husika. Ili kiasi cha kwamba unafuata tumefika katikati ya muhula. Wanafunzi hawana vitabu. Na wanafaa kufanya mtihani. Hivyo ningependekeza kwamba wizara inafaa kuhakikisha kwamba imetoa pesa kabla ya muhula hata kufunguliwa. Ili ziende katika shule mbalimbali. Tunapoanza tunaanza tayari ikiwa nyenzo zote zimekamilika. Si mambo ya kungoja hadi mwisho ndipo tunaanza. Manake sasa hivi ukiangalia tumefungua juzi. Pesa zimetolewa lini? Kuna shule ambazo zitapokea mpaka na vitabu huenda Jumatatu, Jumanne. Pesa nazo nazo zimetolewa, huenda kuna shule ambazo zitapokea Jumatatu ama Jumanne. Utapata kupanga mambo huenda wakati fulani unakwama. Kwa hivyo ningependekeza kwamba mambo ya vitabu ikiwa itakuwa tutahakikisha kwamba imefaulu, pesa zitolewe mapema iweze kugharamia kila kitu. Donata Odero, Waswahili wanasema kwamba ama wazee wanasema kwamba mtoto akinawa vizuri anaweza kula na wazee. Ndipo sasa basi umeketi unakula nasi, unapiga gumzo nasi pamoja na kwamba umri wako uko mbele nyuma kabisa sisi ni wazee, lakini unaposikiliza hawa wazee wanapozungumza walimu. Unahisi kwamba kuna jambo bado lina tatizo linapaswa kutatuliwa kuhusiana na masuala ya vitabu? Swala la vitabu siwezi sema ati kuna nafasi sawa nchini kwa sababu lazima kuwe na watu wengine watanunua vitabu vingine. Na unaona kuna matajiri wacha niseme tu matajiri na maskini wachochole wale ambao wanaishi tu. Naam. Kwa hivyo vitabu hivyo vitakuwa vizuri lakini haitawafaidi azin kutakuwa na watu wengine wenye watakuwa na nafasi bora bado kwa sababu na kwa sababu ya uwezo wao wa kununua vitabu. Unaona? Kwa mfano kuna kitabu cha fasihi ambacho mwalimu umeandika. Umeandika? Nashukuru kwamba ulikipata ukiwa shuleni. Naam. Sio kila mtu atapata nafasi na ulikuwa unamjua kwamba huyu ndio hasiani mwenyewe? Asikuwa namjua, nimeona leo kwenye kipindi. Naam. Aliandika hicho kitabu. Naam. Kwa hivyo leo dau elimu hoi kabisa kwa umefurahi kwa sababu umekuunganisha na mwalimu. Bwana fundi umependa kuchachaweza kidogo. Kuna matuba ya kuchapisha vitabu mbalimbali publishing companies. Ningependekeza kwamba tunaposhughulikia na mambo ya vitabu iwekwe ndio kuwe na sheria ambazo zinajaribu ku moderate kila kitu. Lakini pia matuba ambayo yanajaribu kuchipuka yapewe nafasi. Isiwe kwamba iwekwe kwamba ni watu fulani ambao wanajaribu kufanya hivyo. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba watu wote wanapata nafasi hiyo ya kushughulika. Wale ambao wana uwezo alafu wazazi nao tusiweke limitation kwamba vitabu ni hivi tu hasa. Manake kile ambacho kipo hapa huenda kipo katika kitabu kingine. Ndiyo. Kwa hivyo utapata kwa kuongeza maarifa kwa kusoma vitabu mbalimbali unaongeza maarifa na ukiongeza maarifa basi utapata namna alivyopata alama A na wale wengine wasichana wengine walipopata alama zao. Kwa hivyo utapata wale waliopata A hasi ama A waliweza kusoma, ukiwauliza utasikia wanakueleza kwamba walijaribu kusoma zaidi na walisoma kwa mapana kwa kutumia nini? Kwa kutumia vitabu mbalimbali. Ndio. Kwa hivyo tusiweke tu kwamba ni vitabu fulani ambavyo vinafaa kutumika. Naam, asante sana. Katika nini hiyo basi ningependa basi tulete mada nyingine kuhusiana na swala la mtaala mpya. Mwalimu Bobea. Naam. Sijui kama kwa njia moja au nyingine labda umehusishwa ukiwa mwalimu shiriki katika hiyo mikutano kupigwa msasa kama mwalimu iliwelezwa kwamba kinachotarajiwa ni hiki, hebu tueleze kidogo. Nitasema hivi Bwana Frank. Ndio. Huenda sijahusishwa kwa njia rasmi kwamba labda nipate mwaliko kutoka mahali fulani. Lakini tunasema kwamba katika mambo kama haya ukisubiri ualikwe na upate mwaliko rasmi utasubiri mpaka Yesu arudi. Sasa ukiwa mtu ambaye una nia ya kujiendeleza katika taaluma yako lazima uwe mtu wa kujitolea na kujihamasisha na mambo kama hayo. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine mimi nimejihamasisha. Kwa sasa nina ile ambayo KICD inaita framework ya new curriculum ambayo nimeisoma na ninayo.
Kwa hivyo sitasubiri kwamba nihusishwe moja kwa moja. Ninalo nitakalosema ni kwamba mimi maoni yangu ni kwamba mtaala huu ninaupendelea nikiwa mwalimu. Kwa sababu wanafunzi wamesema hapa vizuri sana kwamba mtaala huu wa 844 ni ule ambao kigezo kimoja tu ni mtihani wa KCPE na KCSE. Ukipata alama labda 250 katika KCPE unaambiwa wewe ni bure, huwezi lolote. Ulivyosema mwenyewe ni kwamba ukipata alama ya da ama ile ya A ya endelea ile A, si A. Sasa unaambiwa kwamba wewe huwezi lolote kwenda zako. Lakini sivyo. Ndiyo. Wanafunzi wetu ni wazuri, ni werevu, wana mambo talanta, wana vipawa mbalimbali. Kwa hivyo mtaala mpya unataka kuleta hivyo vipawa na kuwapa nafasi ya kujikuza. Kwa hivyo naunga mkono, licha ya kwamba labda si kuandikiwa barua ya kuhusishwa, lakini naomba walimu tukumbatie mtaala wenyewe kwa sababu mabadiliko ya kija yamekuja. Na mimi kwanza linaloniuma sana ni kwamba nina mwanafunzi mtoto wa darasa la 3 ambaye nilikuwa naomba kwamba ahusishwe kwenye mtaala, lakini kwa bahati mbaya utatekelezwa hadi darasa la 2. Kwa hivyo nitavumilia tu amalizie 844, lakini naukumbatia sana sana na ninaupenda mimi. Naam. Asante sana mtazamaji, muda umetupa kisogo, lakini mada hii ni mada ambayo tutazidi kuzungumzia katika vipindi vyetu na kualika wadau mbalimbali kuhusiana na swala hili zima la mtaala mpya. Manake ni mtaala ambao kwa baadhi umeleta mkanganyiko na wengi wanasema kwamba hawaelewi kinachoendelea, lakini wapo wale ambao anavyosema Mwalimu Bobea kwamba wanapaswa kuchukua jukumu, waelewe wao wenyewe jukumu lake nini kama mshikadao katika sekta hii. Ukiwa mwalimu usizembee, usubiri kwamba wewe uitwe na Bwana Matiang'i akueleze, wewe mwenyewe uchukue jukumu kama Mkenya anayependa masuala ya elimu basi, ili ufurahie mabadiliko yanayokuja, maana mabadiliko pia ni mazuri, yanakuja mambo mazuri. Naam, imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki, manake muda umetupa kisogo. Na kwa niaba ya wale wanafunzi walioko hapa, Cynthia Mboya na Gloria Kakaleha kutoka shule ya wasichana ya Loreto Convent Valley Road, na vile vile tuko naye kijana hapa ambaye aliibuka nafasi ya 4 katika taifa nzima mtihani wa KCSE, Donata Otero Kut. Hongera sana. Na walimu ambao wamejiunga nasi katika sehemu ya pili ni mwalimu Dan Bobea Hasiani kutoka shule ya Loreto, na vile vile tumekuwa na mwalimu Leonard Otieno Okongo kutoka shule ya Rockfields. Jina langu ni Frank Otieno, kwa niaba ya msimamizi wa kipindi Evelyn Mungai, moja na wasimamizi wote, na vile vile mwelekezi wangu Audi. Hadi Jumamosi ijayo, kwa heri kwa sasa.